Sasa kabla sijamuita governor tukubaliane kitu kimoja. Sisi tulikuwa tunaambiwa na hii mzee wetu Keraito. Ati ametoa nyinyi zote amepeleka Azimio, ni kweli? Eh? Ni kweli? Anasema ati anasema amepanga na Matiangi na Kenoti. Ati nyinyi atatafuta polisi walazimisha nyinyi kumpigia kura. Inawezekana? Sasa unajua sababu ya kuuliza mchague governor ya bottom up ya hapa chini. Tunataka governor huyu Linturi akichaguliwa, askari ya Kanjo kwanza awapeleke training, awafundishe kuheshimu watu ya kawaida. Aambie hawa ya kwamba nyinyi ndio matajiri yao na nyinyi ndio wakubwa ya hiyo maaskari. Tungetaka Senate governor wa bottom up ambaye atapunguza maleseni, watu walipe pesa kidogo. Kwa hivyo ndio tunauliza tuchague governor wa bottom up. Sasa simemeamua kuchagua William Ruto. Munaweza chagua William Ruto mchagulia governor ya Azimio. Munaweza mchagulia governor ya Azimio. Sikira hito ni mtu ya Azimio. Sikira mtu najua ni mtu ya Azimio. Itakuwaje nyinyi watu ya Timau, watu ya Bure, munaweza amua munataka bottom up, munataka William Ruto na Rigathi Gachagua, alafu mchanganywe ati mtafute governor ya Azimio? Inawezekana? Hata yule kijana amesimama hapa na Jubilee, Jubilee na ODM ni Azimio, si mnajua hiyo? Jubilee ilimezwa kitambo na Azimio. Kwa hivyo wakija hapa kusema ati yeye ni wa Jubilee, muambie ni Azimio. Na lazima nyinyi mkubali ya kwamba kwa heshima tunaomba nyinyi mchagulie William Ruto laini yake. Lakini mkituchanganya na Azimio, hii kazi ya Meru itakuwa ngumu. Kwa hivyo ni mzuri hii mzee Keraito aende apumzike. Hata wakitaka kufuata ile mzee waende bodo pamoja, ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Si wao wanajuana? Si mzee apona mtaweka kwa hilo baro? Mpeleke bondo. Keraito aende na gari ama mtaweka kwa hilo baro? Eh? Hata Keraito aende na hilo baro? Express. Mpaka nyumbani. Mtachagua huyu gavana. Mdika Linturi. Huyu. Mmeamua. Ndiye huyu. Huyu. Haya mheshimiwa gavana Mdika Linturi. Asante sana. Watu wetu wa Timau, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naibu rais wetu mheshimiwa Gachagua, hapa ndio Timau. Hawa wana